Saga T16. Safi toka kwa pande sere msiku natamba kwa jina la Darubini Kali. Hii ni Saba TV uko na ERICKSABA216 Eric Saba 216. Ukifika pande za Uganda wananiita Eric Msanju 216. Usibonyeze. Nibuke mipaka, nibuke bonda mpaka T-Cent kwa ya simu ninaye shahindi, lakini kabla hayo tuingie mandukani tulipe mandeni. Queens Hair Salon. Differently kwa nguo safi, nguo za kisasa, swagi, rupia kisua, tembelea Kanye Fashion Designers. Ladies, Queens Stylish Salon ndo mali pake. Usibonyeze, utaniudhi. Tunarudi na shahidi. Nikirudi na shahidi kwenye ngoma yako eti na kusukia, unaanza na mstari unaosema ningetamani ingekuwa mwanga nikuroge, ufukuzo huko umepanga, kila unakokwenda kundanga, ufumaniwe udhalilisho na binanda na matarumbeta. Nikirudi kwa shahidi, wewe uamini kuwa sana kwa wema na kuombeana mema ni bora kuliko suki, ama haya umeyasema kwenye ngoma mtu wangu, inakuwaje tusane hapo mwanangu? Mimi nimejaribu kuonyesha uhalisia wa watu wengi wanaoachana na waenza wao kwamba oya, mimi sometimes naweza nikakufikishia tu au nikawa sio halisi kwa kukuambia hii ni fair. Kwa mfano tumeachana, tumefumaniana. Tukishafumaniana maana yake ni kuombea mazuri? Hapana. Kwa hiyo mwisho siku nitakuwa na hasira tu ambazo lazima nizitoe, watu wengine hawazitoe. Kwa hiyo mimi nilichofanya sio kwamba kuaminisha watu kwamba mkiachana lazima muombeane mabaya, lakini zile ni hasira nilizozipeleka pale au nilizozionyesha kwa watu ambao wameachana, especially wanaoachana kwenye ule ubaya uliopitiliza. Uliniona zero kuntambulisha mjombako, kumbe ndo anekula mzigo. Simu umesefu mama, kumbe baba la mafinga ambalo uliliahidi kulibebea mpaka mimba. Wakunifanya nikose usingizi mbwa wewe, wakutoa mimba zangu na kuombea ugumba wewe. Umemkuta amemsevu mama, kumbe ni jamaa amemuahidi mpaka kumsalia. Ingine unasema ametoa mimba zako za kutoza mpaka unamuombea ugumba. Na kunayo unasema alimtambulisha jamani yangu, kumbe ni msukaji wake. Kwa hiyo mistari yote ni ipi ya kweli ama ni ipi sai kutokea kwenye maisha yako? Kuseviwa mtu mama, afu baadaye ile namba sasa ilikuwa inapiga sana usiku, mimi nikaichukua nikaisave. Baada ya kuisave kuja kuiangalia naona picha ya mchizi. Umeelewa? Kwa kilichotokea hapo, mimi nikapiga ile namba nikagundua sio mama wala nyingine, nuka kishenzi. Ilikuwa ndo mwisho kwa sababu ilikuwa matokeo mengi na nini, kwa hiyo ilikuwa kama ndo la mwisho komesha, ikawa hiyo. Ulipo ifosti ngoma baadaye siku mbili nilipigia Fobi na nikabonga na yeye, akaniambia ameingiza verse kwenye hiyo ngoma yako na sijaweza kumsikia kwenye ngoma yenyewe. Hapo unalizungumziaje? Na Fobi anatabia kunizingua bwana. Fobi ni mshikaji wangu sana na mara nyingi tunakuwa pamoja, kwa hiyo najua hapo tu ni kama ananizingua tu, lakini hakuwahi kuifanya, ila tuna muziki naye tu kwenye mengine baadaye itatoka tu yeye. Kwa wasanii wa new generation ni msanii mgani unamkubali kinyama na kwa sababu gani? Mmoja wa watu ambao mimi napenda sana ni Saumi Swag, na sababu yake ni kwamba Saumi anaweza kuwa flexible kwenye beat yoyote na akapiga story yoyote. Nampenda dogo anaitwa Toxic Fuvu, anahadithia sana kwa generation yao hii. Nampenda Conboy pia kwa sababu yeye ana maintain ile status ya street na ile hustle. Nampenda kuna jamaa anaitwa Kado Kitengo, ni freestyler. Mimi nampenda akifreestyle. Nampenda Young Unya kwa sababu ame maintain business wise, yani kwenye engo yake ya biashara yake pia ana maintain sawa. Kwa wako wengi. Safi sana. Nikitoka kwa msanii Saindi kutoka kule Tanzania, nikuambia ukiona tunavimba mjini atubai Mindoso, tunapita pale Kanye Fashion Designers. Makeup nazo tunafanya pale Queens Hair Salon. Hapo ndio utapata hairstyles za kisasa. Usibonyeze.